unaenda? Ndio naenda kwenye mishe zako. Yeah, kwa nenda nikafosi kidogo labda tutapata maokoto tuweze kuishi. Sawa, hamna shida. Unajua mchai maokoto? Najua. Kwa baadaye. Sasa ngoja kwanza. Sasa wewe unaniachaje mimi? Unapashaje vipi tena? Sikia nikwambie. Mimi tangu asubuhi hapa sijana chochote. Ujana kile kipolo cha jana kala nani? Upolo gani? Wewe fanya uniachie mimi hela hapa ya kula. Mimi nitaishije sasa? Ukiangumia hapa nina buku tu. Sasa una buku, unarudije na buku nyumbani? Nina hela sasa. Naomba hiyo buku. Sikiliza nikwambie. Wewe umesema una buku wewe? Hiyo hela mimi nadai. Nini? Hiyo hela sio ya kwangu, kuna mtu anadai ndio maana nimeika pembeni. Umeniambia una buku tu mfukoni. Ile buku liko wapi? Kweli mimi nadai hiyo hela, naomba basi niende nayo. Yaani wewe kweli una haya. Kwa nini unataka uniache mimi nashinda na njaa hapa? Wewe uende ukale huko. Kuna mtu anadai. Yaani wewe ndio unatumia fukumi. Ndio hiyo buku. Ila kuna mtu anadai. Hakuna, utajijua mwenyewe. Yaani wewe kweli una haya. Kwa nini unataka uniache mimi nashinda na njaa hapa? Wewe uende ukale huko. Kuna mtu anadai. Sasa utajijua mwenyewe. Takeshi edo.